kinakusumbua na nini ya Mungu alichokutendea Bwana Yesu, nikasikia leo mpaka ukasimama mtaani pale kuhubiri. Hebu tuambie kidogo, karibu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Kulwa Ali, nilikuwa nasumbuliwa na miguu kwa huu mwaka wa pili sasa. Lakini tangu nimeitika kuja hapa kwa Bwana Yesu, naona miguu yangu sasa hivi si jambo, naendelea vizuri na raha. Kwa hiyo nawaambia wenzangu ambao wanamdharau Bwana Yesu, naomba waje, matatizo yao yataishia kama nilivyokuambia sasa hivi. Nilikuwa naitwa kiwete, nilikuwa naitwa miguu baja, sasa hivi nasema namshukuru Yesu. Nilikuwa natembea kwa shida. Viatu nilikuwa siwezi kuvaa. Lakini mpaka sasa nashukuru viatu navaa na natembea. Basi nitakuwa pamoja na Bwana Yesu. Yabu shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele. Walikuwa wanamuita miguu baja, sijui miguu nini. Huyo ndio Yesu, washuhudie watu kile kilichokutokea. Umenielewa? Usiache kuambia Yesu uzuri wake na utendaji wake. Jina la Bwana libarikiwe, unaweza karudi. Shangilia Yesu kwa makofi. Mzee aje tu, mzee leo, mzee babu.